Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV. Fresh. Bado. Fresh. Okay. Very fresh. Fresh. Tunakutana King Kiba. Bwana Kiba ni kwaje? Mambo poa. Bwana, kwanza hongera sana kwa kupata show moja nzuri tumeiona. Hongera sana kwa show hii ambayo umeifanya leo katika siku nzuri kabisa ya Azam. Nashukuru sana. Bwana, matarajio yako hasa ni nini baada ya kufanya show na Azam? Kwa sababu tunakujua wewe ni mmoja kati ya mshabiki mzuri kabisa wa Yanga. Lakini tunakuona leo umekuja kuperform katika show ambayo ni ya timu ya Azam. Kuna nini hasa ambacho watu wangependa kufahamu kwa King Kiba? Kwanza kabisa hii haikuwa show. Haikuwa show, ilikuwa ni appearance tu hapa wapo nione. Watu waweze kuniona na nini, unajua watu wanajionaje sehemu kama hizi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ile ilikuwa ni appearance, nimeliko na Azam. Kama nimekuja kuonekana kabisa katika siku muhimu. Na watu waweze kupata kuniona, ndio maana naona kuna short songs ambazo tunapiga tusalimie tu watu. Ile ilikuwa kama ni sawa. Lakini performance show hayo vile kuna proper story kama hiyo. Watu wengi waliposikia kwamba Alikiba tukuwepo katika siku hii ya Azam walitegemea kutakuwa na nyimbo ambayo Alikiba tukao ametungia Azam, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kitu gani ambacho kimesababisha hivyo? Sasa tumeona wasanii ambao wamezimbia timu fulani ama wamekaribishwa tunga nyimbo, lakini kwa Alikiba hatukuona ilikuwa hivyo. Kwa bahati mbaya Azam walikuwa wamefanya hivi kwa ajili ya kuongeza tu chache ya burudani, lakini wameniambia baadaye wataweka tarehe maalum ya kuweka Azam Day ili waweze kupata na nyimbo kabisa siku hiyo ya Azam Day. Hawana tarehe maalum bado wamepanga, lakini wanafanya hivi ni kwa ajili ya kuwaridhisha wapenzi wao. Labda hii inaweza ikawa ndio njia harisi kabisa ya King Kiba kuja kuwa mshabiki wa Azam kutoka kwenye Yanga. Kwa bahati, yani kuna vitu viko obvious unajua. Mshabiki wa Azam obvious anakuwa anashabikia Simba au Yanga. Mshabiki wote wa Azam. Kuna wale ambao Azam damu, umeelewa ambao kutoka nao huko hapa au wapo na vile bado Azam inaendelea kukusanya mashabiki mbalimbali kutoka mikoani. Na hii itawezesha Azam kupata mashabiki wa damu kama hao wa Kiingereza, kuendelea kutoa ubingwa. Bado umechukua moja tu, wakiendelea kuchukua ubingwa itawezesha kupata wale blood fans kabisa kutoka chini. From the scratch wakakuwa nao, itakuwa vizuri wakiendelea juu. Vibe na mashabiki pale uwanjani umeonaje? Unaona watu wakupokea kwa ukubwa zaidi. Nilikuwa na uoga mkubwa sana kwa sababu hata ile kwa stage maana yake ilikuwa nasa ina hang na watu walikuwa na push na nini. Ile ilikuwa inatia uoga sana, hata concentrate katika performance. Japokuwa ni wameenjoy, wanaonekana na furaha na nini, wazingatia kabisa ni kitu gani ambacho tunasema, wazingatia kitu gani naimba. So it was nice. Kiba, wewe ni mtu wa mpira. Unafikiri kwa mtu wa mpira. Unafikiri kwa performance ambayo umeonyesha Azam leo, unafikiri unaweza kuwaonyesha wakashindana na timu kubwa kama Simba na Yanga? Wewe ndio swali lako acha kuniuliza kinafiki. Alafu la pili Azam ni timu kubwa na anaonyesha mpira wa hali ya juu. Katika mechi kama hizi ni mechi za majaribio, katika ligi hata ile mentality ya wachezaji pia ina tofauti na hivi. Alikiba umezungumza lakini kwa sababu ya maandalizi ambayo wanaendelea kufanya na nini, kwa sababu introduce wachezaji na kila mchezaji anapokuwa amekuja katika pitch kama anasajiliwa lazima kuna ile feel fulani, lazima uone uoga, lazima switch katika timu ili uweze kucheza vizuri, unaelewa. Kwa hivyo Azam bado wako vizuri na Mungu pia sio timu mbaya, unaelewa. Competition iko nzuri na nimeenjoy sana mpira leo. Okay, Alikiba kutokana na bango lilikuwa limeandikwa ilikuwa ni special appearance. Yes. Lakini tunaona umeperform kabisa moja kwa moja. Wengi tunaelewa kwamba special appearance labda unatokea tu kuhamasisha watu kwamba utakuwepo sehemu fulani. Labda pengine umati wa watu waliokuta hapa ndio umekushawishi wewe kupanda jukwani. Special appearance ni lazima uende jukwani na usalimie watu.
kwa kawaida. Lazima usalimie watu na watu wape kile kitu ambacho wanapenda, kuwaridhisha kama vile ndio maana tunafanya short songs na kusalimia, kuzungumza nao kidogo, kuongea, kuambia kwamba kuna product mpya ya strawberry ya Azam imezinduliwa ladha mpya. Kwa hivyo hiyo ni lazima watu waelewe kwamba Azam wametoa product mpya, vile kuna ukwaji ya juice ya kunywa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo walitakiwa pia kufahamu. Alikiba, umezungumzia swala la wimbo. Ili limekaa vipi? Wimbo umesema kwamba wakati wa uzinduzi rasmi wa siku ya Azam lazima utakuwa kuna kitu ambacho kitatokea. Tungetamani kufahamu. Hiyo liko ndani ya uwezo wangu kufanya kitu endapo nitafanya makubaliano mazuri na Azam FC. Mimi si mfanya biashara bwana. Okay, Ali, tumeenda Kigoma, tumefanya vizuri. Tumeenda Mtwara, tumefanya vizuri. Labda next step ya Ali, tour ya Ali ni wapi labda? Serikali na wananchi wanahitaji, kwa sababu sasa hivi nchi yetu inaelekea katika uchaguzi. Kwa hivyo sidhani kama kuna nchi kwa ambayo inaweza kufanya chochote sasa hivi, kwa sababu kila mtu ana focus katika mambo ya uchaguzi. Na mimi mwenyewe najitahidi yangu katika kufanya hilo, kwa sababu ni Mtanzania. Vile niko katika wasanii ambao watakofanya campaign, so nadhani tutaona kitu gani kitajiri. By the way, sorry, umesema unauliza swali la kichokozi, lakini mimi siku zote nasema ya kwamba kwenye hii game sasa hivi tunahitaji kuona, yani ni kama competition fulani vile, muziki au kazi ziweze kwenda, ziwe na hamsha nyingi. Kwa upande wako labda tumeona jana, naweza nikasema ni Diamond ameingia na helicopter pale, lakini wewe ni mwana Yanga na siku ya Yanga inafika, tutegemee yapi mazuri kutoka kwa Kiba siku hiyo? Yanga mpaka wana approach. Lakini ni shabiki wa Yanga. Yeah, ni shabiki wa Yanga. Unaweza kufanya mapenzi pia. Mimi sifanya biashara bwana, ushabiki na kazi tofauti. Leo ana ushabiki na kazi tofauti, support Alikiba, kwa upande wangu ningetamani kufahamu, ulikuwa unachezea timu moja wapo ambayo ilikuwa maarufu tokea Tanga. Sasa hivi inaonekana kama mkataba huenda uliisha. Kwa wale ambao labda hawafahamu, kwa sasa hivi uko Azam. Unaweza kuwa sehemu ya wachezaji wa Azam kama mchezaji, kwa sababu ni sehemu ya hobi yako. Lakini pia kwa upande wako, ipi ni mikakati kwenye upande wa mpira wewe kama Kiba? Sichezi tena professional football. Sichezi tena, na vile niko Azam kama hivyo nimealikwa. Vile ni mtu ambaye napenda mpira, kwa hivyo nimeona nije participate, nishirikiane na wenzangu kama tulivyokuwa wageni waalikwa, na shughuli imeenda vizuri, hata enjoy. Kwa hiyo hicho nileta ndani nimaliza. Ali pia ningependa kufahamu kwa upande wako na comment gani. Sasa naona timu mbalimbali zinatumia wasanii katika siku zao ambazo wameziweka, labda kama Yanga Day, kama hivyo Simba Day imepita jana. Wewe kama msanii unaona hii ni fursa gani kwa wasanii wengine pia, au unaonaje hii hali ambayo sasa hivi timu zinatumia wasanii kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda mbele? Kitu ambacho naona hapa ni kwamba sisi wasanii tumekuwa ni watu kutumiwa katika crowd sana wengine. Sisi tunapenda kama tuna fans ambao wanafuatilia, kwa hivyo mpira muziki ni vitu ambavyo vinahusiana yote ni. Sasa nadhani vilabu vimeona vitoe extra muziki huko siku zote, hata kwenye misiba watu wanasikiza muziki. Unaona vitoe extra burudani, umeelewa? Wawape kila kitu wanahitaji. Kama kutokuwa na mpira pale, basi baadaye unapata na muziki, ama unaanza na muziki baadaye unapata mpira. Ni mapenzi tu ya klabu ambazo zimeamua kufanya vitu kama hivyo. Asanteni. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HURU TV.